kama kingona lo video vya tuku Facebook au YouTube kujugo subscribe kwa kuota kila novidadi yuma inakukosha. Ya bro, yani ngumane singu metikaji tu, yani ngula kili keki kula, njokuda na jiongeza, hapa Makey, negu angalono, manu andali hali hapa. Ambika maipe mungoro kujela, hapa na tima napata mwana mabunda, mabunda, mapesa, mapesa, kenga mitindima yoma kujoma kwa flani yani. We bro, ante ya kuje kwanza, ni keki dini wani tukwa, tukwa chumi di keki kwanza, bro, ni kuonu undaliwa, undaliwa. Tuko chumi di keki bro, ndajela pa, ndaliwa. Tuko chumi di keki, tuongeze miliamu, jamu jamu, ndiko uli upo kwa liwa. Situo tandiliwa bobo hapa, aya anda baba hii kashikodi wako, tengu jena anga hapa wanja. Toma, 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 kona, kona shikodi, diela, diela. Oh, memu dimika Yesu Kristu. Ndiko uli ndaliwa, utomo benye da vinja simikosi ya yani ah gwe gwa baba mwavi wako ipa vila mwavi yani uko wena vanu wa vinja maana vinu ina manikanga pombavu wako shamba gu 3Kizzy The Classe Muambula come de Monjane.